Karibu ndugu wadau katika Koti Store. Ni mimi Christopher Masami. Leo naeleza kitu kimoja, wazo au mtaji, kipi kinaanza kwanza. Watu wengi wamekuwa wakijaribu kusisitiza na kuonesha na kuweka hoja nzuri kabisa kwamba kitu cha kwanza ni wazo. Watu wengi wanafeli kwa sababu hawana wazo. Lakini kuna watu wanaamini kwamba mtaji, watu wengi wanafeli kuliko wana mtaji. Na sio issue ya kufeli au kufaulu hapa. Kipi kinaanza kati ya wazo au mtaji? Kwa mimi katika swala la kibiashara au katika swala la ujasiriamali au yote inavyokuwa au katika ajira binafsi, kitu cha kwanza ni cash flow. Cash flow, mtaji kwa maana ya cash. Cash flow, yani tunaposema cash ndio tumbo la tumbo la biashara. Yani kama hakuna cash ni changamoto kidogo kwenye biashara. Kwa biashara nyingi zinaweza zikawa hazichansi au hazifanikii kwa sababu ya cash. Na watu wanasema unaweza kuwa na cash lakini sijui wazo, watu hawana wazo. Kuna kitu kimoja kwamba ukiwa na cash unaweza ukanua wazo. Kwa wazo linanunulika, ila cash au mtaji fedha ni ngumu kununulika. Sasa unapokuwa na wazo pia inahitaji kuweza kuliweka ilo wazo katika utendaji, iweze kuwa executed. Sasa kuweza kulitendea kazi ilo wazo linahitaji fedha. Sasa mtaji fedha ni msingi au ndo umama, ni sawa na tunaposema kwamba ardhi, ardhi the mother factor of production, ni kama mtaji fedha. Mtaji fedha ni kitu ambacho ni cha msingi sana, kwa sababu katika uanzishaji wa biashara kuna vitu kama kuna gharama ambazo za kuanzia na kuna gharama ambazo ni hidden cost. Kuna gharama ambazo unaweza usizione mwanzoni, ila ukaanza ukazikuta nazo ni nyingi ambazo bila kusurvive zinahitaji uwe na mtaji fedha. Sasa kama unapokuja kuangalia namna ya kupata mtaji fedha na namna ya kupata wazo, sasa unaposema kwamba unahitaji wazo usijui kwa sababu wazo haliwezi likaenda benki likapata mkopo. Wazo haliwezi kaenda sehemu likapata frame ya biashara. Wazo alinunui mzigo. Wazo haliwezi likalipa kodi ambazo labda za kodi za mambo kama ya service levy, kodi za idara ya mapato, kodi za kodi kwa mfano za kibanda, kodi za usafi. Kuna kodi nyingi sana ambazo zinahitaji ziweze kuweza kulipwa ili kuweza kupewa vibali vya biashara fulani. Kwa hiyo kuna kodi kunategemea na nature ya biashara yenyewe. Kama ni biashara ya kampuni au ni sole trade, hivi vyote vinahitaji mtaji fedha. Kwa hiyo cash au mtaji fedha ndio tumbo la biashara lenyewe. Kwa hiyo tumbo la biashara lenyewe likiwa ni empty, tumbo siku zote likiwa halina kitu, kuna changamoto sana katika utendaji mwingine, linaweza likaletwa madhara fulani katika utendaji mwingine. Sasa unapokuwa na mtaji fedha ambayo yani cash flow ikiwa inafanya vizuri, ina maana kwamba unaweza ukatendea kazi hilo wazo. Na nadhani kila mtu ana wazo, yani ukiweza kuangalia watu wengi wanaweza kuwa na mawazo. Sasa maana yake issue sio kuwa na wazo, issue ni how, jinsi gani au namna gani ya kuweza kulitekeleza wazo au kulifanikisha wazo. Ukiniambia kwamba labda ulime kwa mfano kitunguu, ukaniambia tuende tukauze hicho kitunguu Dar es Salaam kutokea labda Arusha au kutokea Manyara na mtu akauzia hapo hapo, hivyo ni vitu tofauti. Maana umenipa wazo la kwenda kuuzia hivyo vitunguu labda Dar es Salaam au Kenya au Nairobi au usafirishe wapi. Lakini ukiniambia namna gani ya kuweza kufikisha hivyo vitunguu huko Nairobi au huko Dar es Salaam au huko Kenya huko wapi, hiyo ni issue nyingine. Sasa issue ni kujua katika hizo, kujua namna gani. Maana kujua namna gani ni maana kuna mageti, kuna ushuru, kuna mambo ya usafiri, kuna mambo ya kulala, kuna mvua, kuna namna ya kusoma barabarani, kuna hizo checkpoint na nini. Lazima mtu vijue hivyo vitu. Sasa hivyo vitu havihitaji kujua technical know how. So technical know what. Kujua namna gani. Lakini ukiwa na mtaji fedha ambao ndo tumbo la biashara, ni rahisi kujua hivyo vitu kwa sababu you gonna pay, unaweza kulipa watu wakaweza kukufanya wakakuchambulia hivyo vitu, waka break down kwamba hapa unaweza kufanya hivi, kutoka hivi, kuna hichi na hichi. Sasa changamoto nyingine ni kwamba pia kwa mfano wa Afrika tulio wengi pia hatupendi kutumia wataalamu wa mambo mbalimbali, ambao wataalamu wa kifedha, kwa sababu tunaashumu kwamba tunajua kila kitu. Sasa hiyo ndio changamoto nyingine.
lakini kwamba unapokuwa na mtaji fedha, basi unaweza ukatumia wataalamu mbalimbali wakaweza kukuchambulia na kukuonesha jinsi gani. Sasa utaalamu unakuwa ni vitu vitu tofauti. Maana yake kuna mtaalamu ambayo ana utaalamu na uzoefu. Maana yake unaponiambia nitoe dagaa laba Tanganyika nipeleke za ile, lazima uniambie huko kuna kina papalo fungulo miaka hiyo ya nyuma, unawapitaje huko baharini, wamekaa na subiri mashine upite wachukue. Ndio tunataka tujue, utupe uzoefu kwamba ulishaenda mara mbili mara tatu na nini. Sasa hivyo vitu ni knowledge. Sasa hiyo knowledge unaweza ukainunua, unaweza ukaipata labda katika training, shule na vitu kama hivyo. Lakini sio tuambie tu kwamba mimi siamini sana kwamba Wazo. Mimi naamini kwamba mtaji fedha ni tumbo la biashara. Kwa hiyo unapokuwa na mtaji fedha unaweza haya mengine yakaendelea kwa namna ambayo ni nyoofu. Sasa kusubiri issue ya kunaanzia wapi, kwamba labda usubiri paka mtaji fedha uwe mkubwa au mtaji fedha uwe mdogo, hiyo ni issue nyingine. Lakini always mtaji unakuja kwanza. Mtaji fedha unakuja kwanza. Hizi idea na nini na nini, idea kila mtu anazo. Kwa namna kuziboresha na kuzina nini, hizi kuna watu ambao ni wazoefu, kuna watu wako ambao wanalipwa. Hao watu wanalipwa na mtaji fedha. Kwa hiyo ukituambia kwamba unaweza ukawa sijui hauna kabisa nani, hauna wazo au nini, mtu anaweza akawa anafanana na milioni kumi afu naambia hana wazo, hana nini. Mtu ana milioni kumi kwanza, yani kwa mfano ana 10 au ana 20 au ana 50 au ana 100, mtu ana 200, 500, unamwambia kwamba huyu bwana hajielewi, hana wazo. Kuwa nazo zile ni kwamba ana something, yani ana idea, alifanya effort fulani. Kwa lazima kama mshauri pia au anasema mtaji fedha, lazima uheshimu kwanza kile kwamba huyu mtu amefikia hapa. Sasa ukitaka umwambie labda afungue kampuni, sio lazima afungue kampuni, pengine anaona kufungua kampuni labda anaweza sipate faida kwa namna ambayo yeye anaipata sasa hivi. Umeona? Sasa kwa hiyo, lakini pia uwezo kufungua kampuni kwa idea. Kampuni kufunguliwa ni mtaji fedha. Sijui kufanya biashara ni mtaji fedha. Maana kuna gharama za uanzishwaji wa biashara. Maana biashara, kama mtu kwa mfano umesoma miaka 10 na 10 na umesoma miaka 16, 15 ndio umekuja umeajiriwa. Kwa hiyo uwezo kaenda kwamba na one time to one point ukaenda kwenye biashara siku hiyo ikamachua inahitaji muda pia. Lakini huo muda pia uweze kusurvive kwenye biashara katika actual ground. Kwa watu ambao wamefanya hizo biashara na nini, ni mtaji fedha ni kitu cha muhimu sana. Kuniambia labda niuze labda online, niuze nini, uwezo kauza kama hauna kitu cha kuuza. Kwa lazima una kitu cha kuuza, na kitu cha kuuza kinaweza kikawa kinapatikana vipi? Ni mtaji fedha. Kwa hiyo mtu jaribu kuangalia hii kitu kipi kinakaa kwanza. Kwa mitazamo yangu naona mtaji fedha ni kitu muhimu sana kwenye ulingo wa biashara kuliko kuwa na idea. Kwa sababu idea hata usipokuwa nayo unaweza kainunua, au hata wewe ulionayo inaweza kawa ni bora ikaboreshwa kwa sababu mtaji fedha uko vizuri. Ni Koti Store. Asante, endelea kufuatilia.